Taasisi ya Private Agricultural Sector Support PASS Trust kwa kushirikiana na taasisi zingine za maendeleo ya jamii wakiwemo wadau wa mazingira zimeungana kufanya usafi katika ufukwe wa Kidimbwi kwa kuondoa taka za plastiki kwenye fukwe hii wilayani Kinondoni. Wakizungumza mara baada ya zoezi hilo la usafi, wawakilishi wa taasisi hizo wakiwemo wadau wa mazingira kutoka vyuo vikuu wamesema zoezi hilo ni sehemu ya kushiriki maadhimisho ya siku ya mazingira duniani kwa kuondoa taka za plastiki ambazo zimekuwa hatarishi kwa viumbe hai. Kwa majina naitwa Doreen Elias Mangesho, ni mkurugenzi wa fedha na utawala wa PASS Trust ambaye pia ninasimamia kamati ya mambo ya sustainability ambayo ni mambo ya mazingira yako ndani yake. Taasisi ya PASS Trust ilianzishwa miaka 25 iliyopita. Lengo kubwa ni kuweza kusaidia katika sekta ya kilimo kwenye kuongeza uzalishaji zaidi pamoja pia na vijana kuweza kujipatia ajira. Siku ya leo tunaadhimisha siku ya mazingira duniani. Sisi kama wadau wakubwa wa taasisi ya sekta ya kilimo tunaamini kwamba mazingira safi yanawezesha kuweza kuwa na ukuaji mzuri wa kilimo, especially kwenye mazao ya kwenye soil, lakini pia kwenye mazao ambayo yanatokana na kwenye bahari ambao ni wavuvi. Leo tuko hapa pamoja kuungana na wadau wenzetu TESCAI ambao tumeshirikiana kwa pamoja kuweza kusafisha beach, kwa sababu tunaamini plastic kama dhima nzima ya mwaka huu ya siku ya mazingira yanaharibu sana mazingira yetu kwenye viumbe hai vya baharini, ambapo plastiki inachelewa kuoza, inachukua miaka 400 kuweza kuoza. Hivyo basi inaweza kuzuia mazalia ya viumbe vya baharini ambao ni samaki, ambao katika nchi yetu ni sehemu moja kubwa sana kwenye kuongeza pato la taifa kwenye sehemu ya uvuvi. Kwa hiyo tuko hapa, tumeshirikiana na vijana kutoka University of Dar es Salaam, lakini pia tumekuja na familia zetu na watoto. Lengo kubwa ni kwamba mabadiliko yanaanzia kwenye level ya familia na vijana. Kama mnavyofahamu, vijana ndio wanachukua sehemu kubwa sana ya population ya Tanzania. Kwa hiyo tunaamini vijana ni nguvu kazi kubwa sana kuleta mabadiliko chanya kwenye kupigania mambo ya mazingira na kuweza kutoa initiative kwa vijana wenzao na rika la chini ili waweze kujua athari kubwa zinazotokana na uharibifu wa mazingira. Kwa majina naitwa Engineer Lydia Haule na mimi ni mkurugenzi wa TESCAI ambayo ni Tanzania Environmental Sustainability and Climate Action Initiative. Sisi tunajishughulisha na miradi ya mazingira ambayo ni kuboresha mazingira yetu katika urban areas na katika pia nje ya mji. Tunafundisha katika miradi ambayo tunayotekeleza. Tuna miradi ya kufundisha elimu kwa jamii kupunguza matumizi ya plastiki katika jamii yetu. Na leo hii tuko hapa na PASS tukishirikiana katika kusherehekea sikukuu ya mazingira ambayo mwaka huu theme yake imekuwa ni udhibiti wa taka plastiki katika mazingira yetu. Kwa hiyo tukaona sisi kama wadau wa mazingira na wenzetu PASS ambao wao wanashughulika na wakulima, tukaona tuanze tuhamasishe jamii na sisi tuje kuangalia katika fukwe hizi, kwa sababu kama tunavyojua kuna aqua farming ambayo inayofanyika na viumbe vya baharini vinaathirika sana na tabia zetu za hizi taka za plastiki. Kwa kama leo hii mvoona hapa nyuma yetu kulikuwa kuna kama mfereji ambacho kwa kimejaa takataka za chupa za plastiki na nyingine nyingi tu. Kwa hiyo tumekuja ili kuangalia zile taka zinazokuwa zinaonekana katika sehemu hii. Sasa kitu cha kwanza tunasema kwamba hivi ambacho tunachoshauri ni kwamba katika eneo za ufukwe za bahari kuwe kuna madustbin ya kutupia taka, na hata katika mazingira yetu ya majumbani kando ya barabara, kwenye vituo vya basi, hicho ndio kitakuwa kitu cha kwanza, kwa sababu wengi sio kwamba hawataki kutupa taka sehemu sahihi, lakini hakuna sehemu za kutupia taka. Kwa hiyo sisi uhamasishaji wetu ni kwamba kwanza tujaribu kama jamii kuhakikisha kwamba kuna sehemu maalum za kutupa taka, na vile vile kujaribu kuja kwenye fukwe za bahari kwa kila Jumamosi, kwa sababu mazingira haya huwa kawaida tunakuja kufanya usafi. Wito mwingine ni kwa wale wakazi wa maeneo yale wanaokaa katika fukwe, tunawaomba wajitokeze kwa wingi. Jamii inayokaa sehemu yoyote, yani pale tunapoishi sehemu yoyote, tujitoe katika kuja kusafisha. Zamani tulikuwa tunafanya hivyo, lakini sasa hivi unakuta wito sio mkubwa sana. Na vile tunahamasisha taasisi nyingine
waweze kufika mashuleni, makazini kutoa hii elimu, kwa sababu wengi hawana elimu ya jinsi ya kutenganisha taka. Naitwa Adam Saidi Juma, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Ardhi nikisoma Bachelor of Science in Environmental Engineering. Vijana hata sisi wanafunzi wa vioni ni kulinda mazingira, kwamba lazima uconserve environment ili usipelekee madhara kwa binadamu hata pia kwa viumbe hai.